Hivi hata naona dawa moja tu hapa hivi. Mama naona pesa uongezee. Hivi dada nenda hapa. Hivi huyu ni nani? Mama ni mgonjwa hapa dada. Mama ni mgonjwa hapa. Bado mnapuliza hii. Tarajiwa yeye. Toka jikoni kwetu. Toka bwana wewe. Kwani shida ni nini? Mbona sielewi? Baba cheki hii tabia gani hii? Mama ni mgonjwa hapa, mimi nang'ang'ana kufanya kazi kila siku ni mlishe. Mlishe familia. Hii tabia zako zimenichosha, mimi naenda mtaa mama mtaa. Baba Samu unavuka mipaka. Wavuka mipaka, wavuka mipaka. Hii ni familia yako. Waonyesha nini watoto? Simtaki mimi. Mimi usaiti na time na wewe. Nitaongea na wewe ukiwa sawa. Na nitakufunga. Nitakufunga. Wacha nimalizane na mamake Samu kwanza. Mwinue mama. Pole haya ni mambo madogo, changamoto kidogo utamaliza mamangu. Tuangalie vile uta. Sam! Amka. Sam! Pikipiki iko. Nimepata mtu wa pikipiki. Bana yeye sasa. Oh,